power, healing power. Toa hiyo kisilan. Toa. Toa hiyo mshale uliweka. Toa mshale. Toa mshale uliweka. Toa mshale pepo mchafu. Pama wende. Toa yote. Toa yote. 1 second. Kuisha. 1, 2, 3. See, mama, mama. Let us see the power of Jesus because he heals. He heals. He heals. He heals nikusema anaponya. Simama tu. Mama, simama. Vile unasimama, ndio hiyo ugonjwa inatoka. 1, 2, 3. You are free in Jesus' name. Mama, simama. Leta mkono. Simama. In the mighty name of Jesus, nakutangazia uponyaji wako. I say in the mighty name of Jesus, nakutangazia uponyaji wako sahi, right now, in the name of Jesus. Funguliwa, funguliwa, funguliwa. Because of Jesus, nimetoa hiyo mshale, in Jesus' name. Simama, vyema, angalia hivi mama. Yede kuzimu, in Jesus' name. Check yourself. Imepotea. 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 Because of Jesus. Mama tutebetu. Bezetu. Tuede kwetu. Mkosawa. Unasema mkosawa? Mama nuwana sema mkosawa. Chamengi weka shangwe na vigeregere kwa Kristo. Zai. Nakumbuka kinipigia simu. Nuri nipigia simu. Umesema hindi ya Regina. Ukanipigia simu. Ukasema oi. Oi. Sema nini? Oi. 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 Nimeenda kwa madaktari wameshindwa. Sasa nimefanywa umefanywa mpaka x-ray. Kila ugonjwa. Kila kitu. Ulikuwa hata kutembea ni shida. Siwezi. Kitu kianguka siokoti. Kitu kianguka haiokoti. Haiokoti. Chini huwa siokoti. Okota hiyo. Maika! Umeokota hii? Na usikii kama imekatika? Niko sawa mimi. Sasa usikii ka element kama moja hivi. Sisikii ilikuwa huwa inazunguka tu kwa west. Kuna ilikuwa tu ina move side hii, side hii. Sasa nilikuwa siwezi hata kuoga ilikuwa nishinda. Hakuna kulala nikilala ni side moja. Sasa unless uje unisukume the other side. The other side. Siwezi kujipeleka. Siwezi. Sasa unaweza kujipindua. Sign.